kuna hii mbesa wa wazee. Hii yenye serikali kuu inaitwa Inua Jamii Program. Oh, yes. Ambayo Migori County tumefaidika sana kukuwa na director Betty Oranga. Mm-hmm. Iyo miradi sahi inaendelea. Hata wamesema wanataka kuipanua na inataka serikali ya William Ruto inataka ikuwe na accountability. Mm-hmm. So that kama mtu alijiandikisha kama mzee, pesa yako inakuja kwa simu yako M-Pesa. No more going to the bank. Okay. Hakuna kwenda kwa benki tena. Kama uliwakilisha vizuri kisasa. Mhm. Hiyo mradi kifika sasa zile serikali inatoa pesa ya wazee inakuja kwa M-Pesa namba yako. Hakuna yule juu tumetu serikali kuja kugundua. Mhm. Hao wazee wanaibiwa huko kwa benki. No. Yule alipeleka kijana wake alipeleka huko akitoa anampatia 1000. Mhm. Na saa zingine serikali imetoa hata 10,000. Yes. Sasa hizi ndio vitu serikali ya William Ruto inataka kubadilisha. Okay. Tukikuja mambo na tukiacha kilimo. Yes. Hapa Migori County tuko na Mihoru Bay. Mhm. Rais amesema anaenda kuleta pale fish landing. Mhm. Bay. Mm-hmm. Sasa kumaanisha anaboresha kila sekta ya economy. Mhm. Ukiangalia Nyanza nzima kuna the great Nyanza region connection road. Hiyo ni barabara mimi nimetoka huko Siaya. Nimekimbia tu Lake Victoria Ring Road inaitwa Lake Victoria Ring Road. Yes. Inakimbia hivyo from Siaya Kisumu, Boma Bay, Migori ikienda Tanganyika. Naam. Na rais amesema hiyo barabara itakamilika. Mhm. Mbona tuzimpatie heko? Mhm. Unaona? Naam. Tukiacha hiyo. Mhm. Turudi kwa upande wa sasa makampuni. Naam. Migori County tukiangalia. Mhm. Juzi ndio rais alitusaidia sana kama Sony Sugar imejikuwa inaanguka. Mhm. Akaturatia off debt. Akasema naleta pesa kulipa wakulima. Walilipwa ama kulipwa? Wakalipwa. Na mimi nataka kutoa tele bado changamoto kwa governor. No. Fulani fanya kazi. Mhm. Kama William Ruto anasukuma hivi, hata na yeye asukume kidogo. Mhm. Watu wasikie. No. Kuna serikali ya juu na serikali ya chini, lakini sasa za zingine sasa kama Migori County tunasikia joto ya serikali ya juu kuliko hii ya chini. Mhm. Kuna shida kwa hali tafadhali. Labda tukirejelea swala hili la wakilishi wa maeneo haswa tunapozungumzia mrengo wa UDM. Yes. Usajili umekuwa vipi ama mna mipango gani?